What's up my beautiful people, it's me again, Jotis Kikcha, na kama mara kwa kwanza kuingia hapa, please na kuomba usiache kusubscribe, like, comment na share kwa marafiki na wapenzi kufaidika. Kama unavyoona hapo, leo tutapika chama, rahisi sana. Hizi chama tutapika awamu mbili, yani tujue kosa letu liko wapi na tutajirekebisha wapi. Kama unavyoziona hizi chama zangu ni za namba, kuna za alphabets, kuna za bomba, kuna za duara, yani tofauti tofauti. Kwa ukienda sokoni mimi nimenunua robo 1500 na hapo nishapikia mara mbili. Kwa hiyo utachagua tu wewe ni aina gani utakayotaka kuzichukua. Kama unavyoona hapo nimeweka mafuta yangu yamepata uvuguvugu, nikaeka hizi chama zangu kiasi kama hivyo, usizieke nyingi. Ukizieka nyingi zitaiva alafu utaona mbeleni namna zitakavyokuwa. Kama unavyoona hapo hazijaumuka vizuri ukiweka mafuta ya vuguvugu. Kwa hiyo tushajua kosa letu liko wapi. Ukiweka mafuta ya vuguvugu chama zako zinakuwa ngumu, alafu haziumuki vizuri, yani zinakuwa ndogo. Natumai mnanielewa. After zitoa utazichuja mafuta tu vizuri, utaweka mafuta yako yapate moto vizuri, alafu utaweka sasa chama zako kama hivyo. Nimeweka tu kiasi kidogo kwa sababu ukiweka nyingi zita vimba na hazitoweza, yani zitajaa sana. Muona kama hivyo zinaanza kumuka vizuri, zinavimba kama hivyo, na ndo zinavyotakiwa tofauti na zile za awamu ya kwanza. Zikoroge vizuri kama hivyo ili ziweze kuiva vizuri na hazichelewi sana kukaa jikoni. Utazitoa tu, yani zikishaiva hivyo utazikoroga koroga kama sekunde 30, alafu utazitoa. Chama zako zitakuwa ziko tayari, hazikai. Ukiziacha nani jikoni zitaanza kama kuungua. Muona, zichuje mafuta vizuri. Kama utakuwa na kitchen towels ama tissue, utaziweke ili zijichuje mafuta vizuri na zitakuwa tayari kwa kupaki ama kwa kula nyumbani. Utazitoa hivyo, na mafuta hayo yaliyobaki unaweza kupikia snacks zako zingine ama chama zako kama zitakuwa zimebaki. Utaona tofauti kwenye hii nani ya kushoto na hii nani ya kulia. Ni tofauti, ya kushoto ni awamu ya kwanza na hii nani ya kulia ni awamu ya pili. Umeona? Kwa kuna utofauti mkubwa sana. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapa, please na kuomba search kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa marafiki. Nitawasikilizishia namna navyotafuna navulia mdomoni vizuri. Nawatakia siku njema. Bye bye.